Y te partí al uso. La nuestra como compartía ahí la museo a 70 mil. Sabes, yo un museo, vale, porque pega, Si a mi pisa niño, cuidado con su furia, guapito. Sabes, niño, va a pasar ahí. Y yo también a él. Y para la hueva, su furia, guapito, así de ahí. Sabes, vale, porque cuando una pega ahí, museo, no achara de ahí, museo. No había un metro ahí, pisa. Hue, un tocheki, un besito baratano. Sasa un besito baratano. Sasa hata wewe nyinyi vijana horani wetu. Ukiona msichana ya kwanza unyamanywe. Ya pili unyamanywe. Ya tatu na ya tano. Si una hapa unaenda Tanzania. Iko aje kugana tena. Sasa hii mzee amegagana mara tano. 25 years. Nimekuwa mgumu. Sasa amezunguka, amekwama. Ametia sufuria kwa kichwa. Si amefika mwisho. Sasa tusubua pale Nairobi ati maandamano. Ati aliibiwa. Sasa wewe ukiibiwa mara tano, si wewe ni mjinga. Sasa utaibiwa na mradi kila mwaka. Tena alikuwa na serikali anasema ameibiwa. Machifu alikuwa pande yake. Polisi walikuwa pande yake. Uhuru Kenyatta alikuwa pande yake. Aliibiwa na nini? Hata nyinyi wa Masai ukipiga hesabu. Sini kama Masai ako na rungu, ako na mkuki, alafu anasema amenyang'anywa simu na chokora. Unanyang'anywa wewe kweli? Sasa huyu mzee waje kusukua sisi. Lakini nyinyi watu ya maana tunataka tukubaliane. Hapa Narok, hiyo mzee anakujanga, hakuna kanisa amejenga hata moja. Ama iko? Iko shule amejenga? Iko wakina mama amechangia? Iko title deed amelete? Anakujanga tu anasema tibi unapatia kura. Sasa hesabu gani nyinyi mnafanyanga? Mimi nauliza tu. Labda mimi sielewi. Naomba nyinyi sasa mjipange na William Samoei Ruto. Mtajipanga na yeye? Kiongozi wa kusema na kutenda. Sasa mumepata title deed. Umegoja miaka mingi. Si umegoja? Wili ya mtu wameingia mwesi saba. Haito tebeleti. Sasa mnataka nini ingine? Mwesi saba. Nini mumegoja miaka hiyo yote. Hameingia tu juzi. Hata haja kalia kiti sawa sawa. Haito ni hizo hizo wamenituma nimeleti. Sasa ikifika pale mbele. Tafadhali watu ya maa. Naomba nyinyi kwa heshima. Ile mzee sasa mwalizana na yeye. Kama kuna biashara mlikuwa na hiyo mzee, muachane naye. Ametia nyinyi hasara mara mingi. Sasa hii kupiga kura kila siku. Hata wewe ukipanda mahindi kila mwaka haimei.